Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi watazamaji wa runinga ya Mizpa TV, karibuni sana katika kipindi cha Discipleship Class hapa katika runinga ya Mizpa TV, na ninatumai ya kwamba mpenzi mtazamaji, Mungu amezidi kuwa mwaminifu katika maisha yako. Karibuni sana katika kipindi cha Discipleship Class ambacho kinakujia hapa katika runinga ya Mizpa TV. Ningependa ya kwamba ukaandaa moyo wako, chukua kitabu chako, alika hata na mwenzako, ili tukawa na wakati wa kuweza kupokea mafundisho haya ambayo hukujia katika runinga ya Mizpa TV. Na pia kuna mafundisho mengi ambayo tumekuwa tukifanya katika kipindi hiki cha Discipleship Class. Unaweza kupokea katika mitandao ya kijamii @Mizpa TV Kenya. Pia katika mtandao wa YouTube unaweza kupata mafundisho ambayo yaliweza kupita. Na siku ya leo tuko pia na mwalimu wetu Pastor Philip Mulinge ambaye atakuwa kitupeleka na kutufundisha mengi kuhusu nyaraka ambazo ziliandikiwa makanisa 7, na tunajua kwamba kuna mengi ambayo tunaweza kujifunza kutoka katika nyaraka ambazo ziliandikiwa makanisa haya katika maisha yetu ya kila siku. Pastor Philip, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yes. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Amen. Hakika Mungu amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu. Amen. Na tunashukuru sababu ya nafasi nyingine ambayo Bwana ametupea ya kuweza kusoma pamoja. Na hapa tunaleta uchambuzi wa maandiko moja kwa moja. Na tunashukuru Mungu kwa sababu kila wakati tumekuwa na nafasi hii, Mungu ametuzungumzia na neno la Mungu limekuja na ufunuo kwetu. Kwa hivyo hata siku ya leo naamini ya kwamba mahali ulipo neno la Mungu litakuja na ufunuo kwako. Na kuna jambo ambalo utasoma na utajifundisha siku ya leo. We are going to learn something great, amazing today. Kwa hivyo ningependa ya kwamba ukaweza kujiandaa, kama una Biblia yako, una kitabu na kalamu, tunaweza pelekana hatua kwa hatua ili tuweze kusikia kile ambacho Roho wa Mungu ananena siku ya leo kupitia neno lake katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kabla tujaendelea, ningependa tuweze kuomba na itakuwa ni baraka. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya nafasi ya kuweza kuingia katika neno lako. Bwana, tunafungua mioyo yetu ili neno lako Bwana lije na nuru na mwangaza, litunenee Bwana, lije na ufunuo na ukweli wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Glory be to God. Amen. Kwa hivyo majira haya kama vile mwenzangu ametaja, tumekuwa tukichambua ufunuo wa nyakati za mwisho, kuweza kuelewa majira ambayo tunaishi siku ya leo. Yes. Majira haya ambayo tuko maandiko yanayaita majira ya siku za mwisho, the end times. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Na ni vizuri kujua vile ambavyo Mungu anataka tuishi na tukae katika majira haya, na ndiposa tumekuwa katika series ya muda mrefu ya kuongea kuhusu nyakati hizi za mwisho. Na tulikuwa na muda mwingi sana wa kuchambua ishara za nyakati za mwisho ya ambazo zinaonyesha Kristo ako karibu kurudi. Kwa sababu wapendwa, nataka kusema ya kwamba Yesu anarudi. Jesus is coming back again. Kuna tukio kubwa sana maishani. Amina hapa duniani. Kuna tukio kubwa sana ambalo tunalisubiri. There's a very very big event that we are waiting for. Na hilo tukio ni tukio la kurudi kwa Kristo. Na vile maandiko yanatuonyesha, hakuna tukio lingine ambalo limefanyika duniani ambalo limepita kurudi kwa Kristo. Maandiko yanatuambia kwamba yani hakuna hata mafuriko ya wakati wa Noa, hata habari za Sodom na Gomora, hakuna tukio lingine ambalo litatisha kama hili la Kristo kurudi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kujiandaa, kujua moyo wa Mungu, mawazo ya Mungu, na kama haujaokoka ni vizuri kuhimiza niseme ya kwamba huu ndio wakati wa kumjua Yesu. Huu ndio wakati wa kuokoka. Na kama umeokoka, huu ni wakati wa kudumisha na kushikilia imani yako. Praise the name of the Lord. Amen. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana, na tumekuwa tukichambua barua 7 ambazo Yesu alisema ziandikiwe makanisa 7. Katika kitabu cha Ufunuo, Revelation chapter number 2, tumekuwa tukichambua barua ambayo iliandikiwa kanisa la Waefeso. Kwa hivyo kuna makanisa 7 Yesu aliambia Yohana awaandikie barua. Na nisema ya kwamba barua hizi ambazo ziliandikiwa haya makanisa, haya yalikuwa makanisa ambayo yalikuwa wakati ule. These were real churches in that particular time. Na Yesu akasema yaandikiwe barua. Na hizi barua zilikuwa zina reveal moyo wa Kristo kuhusu kanisa, kuhusu yale makanisa. Na tunaona ya kwamba kuna kule Yesu alipongeza kila kanisa, kuna kule alikemea. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa kuna kanisa ambalo ilipongezwa halikukemewa, na kuna kanisa ambalo lilikemewa throughout. Tutaziona kuna kanisa ambalo lilikemewa throughout, halikupongezwa. So it is good to understand ya kwamba barua hizi ziliandikiwa makanisa ya wakati ule, na
ingawa ni makanisa ya wakati ule na haya makanisa yako sasa, lakini barua ambazo hayo makanisa yaliandikiwa bado ni relevant hata siku ya leo. Yeah, the information that Jesus gave to those churches is relevant to us even today. Kwa hivyo lazima tujiulize ni nini Yesu anasema na makanisa haya ambayo pia anazungumza nasi. What he wrote to the churches in Ephesians, I mean to the churches, beginning from the Ephesian church to the rest, is also very relevant to us today. Ndiposa tunasoma. Kwa hivyo leo tusome katika mstari wa kwanza, tunasoma tuone kile ambacho Yesu aliandikia kanisa la Waefeso na tuweze kuchambua mambo kadhaa kutoka pale, na najua kwamba utabarikiwa. Kwa hivyo tupelekane Ephesians chapter 2 from verse number 1 to verse number 11. Ephesians ama Ufunuo. Sorry. The book of Revelation. Yeah, ni vile tunasoma kuhusu kanisa la Waefeso. Sasa mawazo yangu yamebebwa na Waefeso. Ndivyo. The book of Revelation, yes. Chapter 2 verse 1 to verse number 11. Yeah, katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 2 mstari wa kwanza inasema ya kwamba kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikae hizo nyota 7 katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara 7 vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya, tena umewajaribu wale wajiitao mitume nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini unalo neno hili, kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Amen. Amen. Neno la Bwana libarikiwe. Amen. Tunashukuru Mungu sababu ya leo, sana ndugu kwa sababu ya kutusomea. Amen. Na tunaposoma barua hii ambayo iliandikiwa Waefeso, tunaona ya kwamba Yesu alianza kwa kuwapongeza, na kuna mambo kadhaa ambayo Yesu alipongeza kwa hili kanisa. There are several things that Jesus was able to commend. Na kitu cha kwanza tunaona ya kwamba Yesu aliweza kuwapongeza kwa sababu ya kutia bidii. Walikuwa watu wa bidii, na alipongeza hiyo sana, hawakuwa watu wavivu. Na jambo la pili tunaona ya kwamba aliwapongeza kwa sababu ya kuonyesha uvumilivu, patience and perseverance katika kumtumikia Mungu. Kwa hivyo ingawa alikuwa na changamoto hapa na pale, they were able to persevere katika kumtumikia Mungu. Pia tunaona ya kwamba aliwapongeza kwa sababu ya kuchukia njia za wenye ovu, ama njia za waovu. Watu ambao wanatenda uovu walichukia njia zao, na walikuwa wana condemn barabara na njia na maisha ya wenye dhambi. Kwa hivyo aliwapongeza kwa sababu hawakushirikiana na hawakufurahia, hawakupenda njia za wenye dhambi. Na pia tunaona ya kwamba aliwapongeza kwa sababu ya discernment, kuwa na uwezo wa kupambanua manabii wa uongo na manabii wa kweli. Na katika kipindi kilichopita tukasema ya kwamba discernment is very very important. Tunahitaji uwezo wa kupambanua. Yes. Na siku ya leo ningependa tuchambue kitu kingine. Wakati Yesu alikuwa anawaandikia barua, tunaona ya kwamba pia aliwapongeza. Yes. Kwa sababu ya kutochoka. Kwa sababu ya kutochoka, kwa sababu ya jina la Kristo. Anawapongeza kwa sababu they were not tired. Hawakuchoka na jina la Kristo. Yes. Hawakuchoka na jina la Kristo. They endured hardship for Christ's name without growing weary. Hiyo inapeleka na ile point nyingine ambayo nilisema wakati mwingine ya kwamba waliweza kuvumilia. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu anawapongeza kwa sababu waliweza kuvumilia, ama nisema hawakuchoka na jina la Kristo. Unajua wakati ule kuokoka ilikuwa shida sana. Yes. Kwa sababu kulikuwa na uabudu wa sanamu sana. Kwa hivyo watu wakiokoka walikuwa wanakuwa isolated, wanakuwa rejected,
watu wakiokoka wanajipata wako dunia yao, kwa sababu wale ambao wanaabudu masanamu ndio wengi. Kwa hivyo it was a very small group, wale ambao walikuwa wanaokoka walianza wakiwa wachache. Kwa hivyo Yesu anawapongeza kwa sababu ingawa pengine walikuwa rejected, walikuwa isolated, wengine pengine walifukuzwa manyumbani kwao, anasema hawakuchoka kubeba jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba wapendwa, kuna mambo ambayo utapitia kwa sababu umeokoka. Kuna magumu na mazito ambayo tutapitia kwa sababu ya kwa sababu ya jina la Kristo, si kwa sababu ya kitu kingine. Kuna watu watakuchukia kwa sababu wewe umebeba jina la Kristo. Kuna watu hawana shida kama wewe na Kristo hamko pamoja. Lakini wakati unashikana na Kristo, kuna watu ambao hamujasumbuana kwa sababu haujaokoka kama hauko umeokoka. Lakini wakati uliokoka, wakati ulifanya uamuzi wa kuokoka, basi kuna watu fulani ambao mulianza kukosana, mkaanza kupitana. So there are some challenges that we will find because of this name. Ili jina wapendwa linakuja na baraka na pia linakuja na matatizo yake. Rejection ni moja wapo ya matatizo. You can be rejected because you are a Christian. Not really a Christian, but because you are born again. Unajua siku hizi hili jina Mkristo limetumiwa vibaya. Lakini nisema Mkristo ni mtu ambaye ameokoka. Mtu ambaye amebeba jina la Kristo. Kwa hivyo kama unasema wewe ni Mkristo, jiulize umebeba jina la Kristo, umeokoka. Kwa hivyo Mkristo ni mtu ambaye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo it was a problem. Na leo kuna watu ambao wamechoka kubeba jina la Kristo kwa sababu ya matatizo ambayo huwa yanakuja na hili jina. Kazini, unaweza jipata kwamba unaenda kinyume na wale wengine kwa sababu ya jina la Kristo. Kuna mambo huwezi fanya, huwezi tapeli watu, huwezi iba pesa ya kampuni, kuna ukora huwezi fanya. Sasa unaweza pata hata kazini you are having a conflict because of the name of Christ. Yaani ungekuwa na uwezo wa kuchukua hilo jina uliweke chini, alafu ufanye mambo yako, alafu ulichukue. Najua kuna Wakristo wengi wangefanya hivyo. Lakini tunaonyeshwa katika maandiko ya kwamba Mungu anataka tuwe watu ambao wanabeba hili jina bila kuchoka, bila kuchoka. Kwa hivyo lazima tuelewe jina la Kristo lina shida zake. Yes. So if you have been rejected, you need to understand because of this name. Elewa si wewe tu. Kuna watu wamepitia rejection. So maybe these guys they went through rejection. Wengine manyumbani, kazini, barabarani, wengine kutukanwa. Mimi nimetukanwa. Kwa sababu ya kuokoka. Nimeitwa majina ya ajabu kwa sababu ya kuokoka. Na niseme hata na watu wa familia. Unaona? Hata na watu wa familia. I've been there before. Wakati nilikuwa nimeanza hiyo safari, nilikuwa katika shida kubwa sana. Lakini leo nashukuru Mungu kwa sababu wameona Mungu wangu. Yes, wameona matunda ya wokovu wangu. Wameona matunda ya kutumikia Mungu. Kwa hivyo walibadilika. Lakini huko mwanzo nina watu katika familia ile ambao nimetoka, wazazi na ndugu zangu na dada zangu ambao hawakuona dhamana ya barabara ambayo nimeshika. And at some point unakutana na watu ambao hata some relatives ambao ni kama wako disappointed. Kwa sababu wanaona kama umeshika barabara ambayo haieleweki. Yes, haiendi mahali. Kwa sababu wanaona vile umejitolea, wanaona vile una sacrifice, wengine wao hata ni my cousins, watu ambao mumeishi na wao, mumekaa na wao. Sasa umeokoka, kuna mambo huwezi fanya, haupelekani na mambo yao na ukora wao na njia zao za dhambi. So unajipata katika hali ya isolation, rejection. Nakumbuka kuna wakati tulienda function ilikuwa ya kifamilia. Na karibu kila mtu alikuwa, actually ilikuwa harusi ya one of my cousin. Na karibu kila mtu alikuwa pale. Aunties, uncles, cousins, almost everybody was there. Na wakati huo walikuwa wamejua mimi ni Mkristo sugu, yani nimeshika Kristo kabisa. Very radical. Habari zilikuwa zimeanza kutembea na kuenea. So nilishangaa sana kwa sababu kumbe wakati sherehe inaendelea, harusi, kuna mambo mengine yanapangwa na mimi sijui. Na mimi sina habari, na niko na my cousins tumekaa pamoja lakini hawasemi chochote. Kumbe kumepangwa kitu inaitwa after party. After party. Kwa hivyo after harusi kunakuwa na reception ile ya kawaida ya watu wote, lakini masaa ya jioni, masaa ya jioni kunakuwa na kapati ka watu fulani kanatengenezangwa, wale ambao hawajaokoka. Wana pombe zao na anasa zao pale. Kwa hivyo kumbe wanapanga baada ya reception cousins wanabaki. So mimi sina habari.
na hawawezi niambia kwa sababu wanajua huyu tukimwambia ataharibu mipango yetu. Huyu tukimwambia atatukemea. You know, so they knew, and they also knew I could not participate in that. Walikuwa wamenijaribu before, wakaona siwezi husika. Kwa hivyo it was very interesting that tumemaliza harusi, tuko reception, tunamaliza reception, naona wanachomoka. Na shino watu wanaenda wapi? Naona wanachomoka. So nimebaki pale na wazazi, nimebaki pale na wazee, vijana wengi wa kazi wameenda. Niko tu pale nimezubaa, nimeboeka, sina mtu wa kupiga story. Ndio nakuja kuelewa ya kwamba kuna mahali walikuwa naenda. You know, so I felt isolated. Lakini nikasema kama ni kwa sababu ya jina la Kristo, ni sawa. Amen. If it is for the sake of the name of Jesus Christ, then let it be. Amen. Kabla sijakuwa mchungaji nilikuwa nafanya kazi. Praise the Lord. I was working. Na nilikuwa najipata kwa shida sana hata na wale ambao tunafanya kazi na wao. Because you are working in a secular environment. Watu hawajaokoka. You know, na una principles zako, una values zako, una kile unaamini, but they don't believe it. Siku moja ingia kwa kampuni fulani, na nilikuwa tu mgeni kwa hiyo kampuni, na kawaida huwa ninajitangaza, naeleza watu msimamo wangu wa wokovu. Ni vizuri kuambia watu msimamo wako. Kwa sababu kuna watu wataacha kukusumbua ile siku watajua msimamo umeokoka. Pengine unasumbuliwa kwa sababu hawajui msimamo wako. Ukiona unasumbuliwa sana, wewe ni dada, vijana wanakusumbua, maybe hawajaona msimamo wako. Ukitangaza msimamo wako vizuri, wale watu wamekuzunguka watajua principles zako. Watajua wewe sio mtu wa tabia hii na hii. Kwa hivyo ni vizuri kutangaza. So I used to do that everywhere I went. So at this particular place, hii kampuni ambayo nilikuwa nimeingia, kuna huyu ndugu ambaye hatukuwa tumekutana, hatukuwa tumeinteract. Kwa hivyo wengine tulikuwa tumeinteract kazini. So siku moja kuna mali nilikuwa natumwa na manager kwa sababu ya shughuli za kazi. Na huyu alikuwa dereva. Kwa hivyo nikapewa dereva na gari, tukaambia tuende mahali tulikuwa tumetumwa kikazi. Kwa hivyo wakati tuliingia kwa gari, kabla hatujaondoka tukasalimiana, na akaniambia sasa nataka nikufundishe vile tunafanya kwa sababu ni shughuli ambayo mimi ndio nilikuwa nimesimamia. Nikatumwa na manager directly. Kwa hivyo nilihitaji kurudisha report. Alright? Na tukiwa kwa field, kama kuna pesa zilihitajika, treasurer alikuwa na accountant alikuwa anashughulikia. So akaniambia acha nikuonyeshe vile tutafanya. Sasa bora nipate receipt kama kuna mahali, kama tumeenda mahali tumekula, bora nipate receipt. So nipige picha, accountant atume pesa alipe. So all the errands were taken care of. Hata mafuta ya gari nikesi tuishiwa na mafuta katikati njiani. Kazi yetu ni kuenda kwa petrol station, tunaweka mafuta, receipt inatoka, napiga picha, natuma hapo accountant analipa. So sasa kanyambia nikuonyeshe vile tunafanya. Kumbe wengine wao walikuwa wamezoea wakitumwa shughuli za kikazi, especially shughuli hizo ambazo zina receipt. Walikuwa wanaenda mahali wanapiga deal. Kama ni hoteli wanapiga deal. Nimekula 300. Andika nimekula 1300. Ongeza 1 hapo mbele. Ama anachukua receipt anajiongezea. Alafu anapiga picha. Anapiga picha. Kwa hivyo anaambia huyo mwenye hapo, pesa zikiingia tugawane. Ukora tu. Kama ni petrol station, ananiambia tuende nikuonyeshe mahali tunakaa mafuta. Kuna mahali tunapiga kadili. Sasa ananielezea madili zile tutapi. Ndio mwisho wa siku tunaporudi ofisini, turudi na pesa juu ya zile ambazo tumetumia. Sababu wakati brother alimaliza kuongea, mimi naangalia naona tumechelewa. Nikamwambia kitu cha kwanza, asante sana kwa hayo maneno yote, lakini mimi nimeokoka. Kristo ni Bwana. Na akaniambia haina shida. Nikamwambia ni kama hujanielewa. Nasema nimeokoka. Kumaanisha hii mambo siwezi husika. Akaniambia wewe ni mjinga sana, wewe ni kijana mdogo. Of course mimi bado ni kijana, of course I'm still young, lakini wakati huo nilikuwa kijana zaidi. Kijana mdogo unafaa ujipange, una mahitaji mengi, una mahitaji yako, unahitaji ka TV kwa nyumba, unahitaji kaufa. So akawa anani entice. Nikamwambia ni sawa, nina mahitaji haya yote, lakini mimi nimeokoka, ninamheshimu Mungu. Hii mambo sitafanya. So alikasirika sana, but anyway tukaenda kazini. Na kwa sababu nilijua njia zake na ukora wake, sikumruhusu ahusiki mahali popote kufanya transactions. So I did everything. Na nikamwambia ndugu, badilika. Hii mambo inafuataga mtu. Badilika, uokoke. Umpende Mungu, umheshimu Mungu, kwa sababu unalipwa vizuri. Why should you steal? Mbona uibe kutoka kwa kampuni? Bwana Yesu pesa. But you see now, alinifanya nikasikia ni kama niko dunia yangu peke yangu. You know, those are
isolations that you may feel emotionally, you know, physically, mentally. Watu wanakuweka mahali ambapo unafeel ya kwamba unakosea njia. Ni kama wewe ni mjinga. Wapendwa, these are challenges that come in the name of Jesus Christ. Sure. But I tell you, huyo brother after 1 month alishikwa na akafutwa kazi. Alikuwa ananitafuta baada ya kufutwa akilia, ndugu niombee kwa sababu maisha yangu yameharibika sasa, nina familia, sina kazi. Nikamwambia, brother, njia ya kufuata ni ya kuokoka. Okoka, upeane maisha yako kwa Kristo na ubadilike. So but I'm saying that at that particular moment nilisumbuka sana kwa sababu ya kujihisi, you know, ya kwamba nimekuwa isolated. Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba kama umeokoka, jina la Kristo lina gharama yake. Amen. Amen. Na Yesu alipongeza hili kanisa la Waefeso kwa sababu ya kutoaibikia na kutochoka kubeba hilo jina katika maisha yao. Kwa hivyo kama umeokoka, may you not grow tired, may you not grow weary to carry the name of Christ. Let us carry that name in Jesus name. Yes. Amen. Wapenzi watazamaji, ninashukuru na ninajua kwamba tunazidi kubarikiwa katika kipindi hiki cha Discipleship Class. Tumeambia kwamba ya kwamba wakati ambapo unabeba jina la Yesu, kuna changamoto ambazo utapitia, kuna majaribu mengi, watu watajaribu kuweza kupima wokovu wako, lakini letu ni kusimama dhabiti katika Kristo, ijapokuwa tunaishi katika dunia ambayo imejawa na mambo mengi. Let us not be corrupted in our minds and in our hearts because we carry Christ in us. Na tunashukuru ya kwamba umezidi kubarikiwa, tunashukuru ya kwamba umezidi kujiunga nasi katika kipindi cha Discipleship Class, na hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.